can seduce you, can make you believe in magic. This enye tunafanya saizi, basically inaongelea kuhusu movements. The movement, anything, the movement. Najua sisi tunakuaga watu wa kuona ndio tuna believe, so ni kuona alafu ndio unaamini, unaamini kenye unaona. Hakuna camera tricks, zote ni rehearsals, ni live, ni stage, so ni recorded tu hivyo. Yeah, na inapatikana hapa na Nakuru theater, na hiyo ndio kenye sisi tunafanyanga. But it's not about how many flips or how many spins or how straight. It's how far you can stretch your soul. And ilianza hii dance for all those who dance. Ndio tulianza kuwakia the idea, na inspiration kubwa ilitoka kwa kuna play tuko nafanya hapa, na pia kuna kwa internet ukiangalia unaona shadow. So one day tukirias ilitokea tu, and then tukafikiria by the way tukikombine these elements ni nini itafanyika. So tumekuwa tukiexperiment na vitu tofauti, tumekuwa tukiexperiment na anything yenye inaka movement inaweza tokeaje kwa shadow, watu wanafanyaje, and then tukifanya events zetu hapa tunaipeana kwa audience kusikia comments zao, tunazi upload kwa internet, tunaona au wana reactaje kuhusu na comments zenye tunasikiza zinatusaidia kubuild na kufanya inakuwa poa. Things in this world more powerful than words, and now is a place to share them. So sisi tunafanyaga events zetu hapa Nakuru na Nairobi. The last one ilikuwa Nairobi na jita story moja, tuliperform kwa gala night na a choreographer wa kutoka Czech Republic anaitwa Martin, na zingine zinakuwa private, mostly private ya kwa sababu hii show kwanza kuplan na kwanza kuambia wasi wa kam na vitu kama hizo, unakuta ni kazi mingi na tano pia Nakuru mara mingi inakuwaga iko low kidogo. So mara mingi either tunaokwenda nje ama tunafanya private, but public bado tujaanza, but ni iko kwa pipeline ya next year ya dota kwanza. Group yetu inaitwa Dance Theater Team, na kazi yetu kubwa ni combine elements za dance, anything movement yenye ni dance, sababu na believe kila kitu yenye inafanyika ni dance. Miti zikimove, watu wakitembea, watu wakiongea, ni dance. So hiyo ndio kazi kubwa yenye tunafanya. This is what we believe.